soko. Sawa sawa. So itakuwa mzuri sana. Na tuko na social hall hapo ndani na sako offices and everything. Kwa hivyo, Your Excellency, thank you very much. Yangu ni kukushukuru na kusema asanti. Thank you very much. Asanti. Mheshimiwa mwalimu atusalimie. Pass, Your Excellency, Sir, the President of the Republic of Kenya, Dr. William Samoei Ruto, the Deputy President, Mzee Makwiny, Bwana Rigichi, Governor Nakuru County, na waheshimiwa wenzangu wote ambao wako hapa, na wananchi wa Kureso, amjambo, amjambo tena, Bwana Yesu asifiwe. Magago itetaga magerib tetagitiage gay agomi age kiptage jisoe. Your Excellency, sir, your visit to Kureso is out with your deputy. I cannot take it for granted. I know you are very busy. Leo tukaba kusindiwa hii soko, and I have special request. Sasa tumesindua hii, ninakuomba Your Excellency utusaidie pia tutengeneze moja pia upande wa Tinet, mahali inaitwa Taita. Pia Your Excellency, ya Olonguruoni ni kama hii tu, sio modern. Mimi nataka pia niombe soko ya Olonguruoni iwe upgraded. Chusi nimekuwa ofisi yako na waheshimiwa wengine, na umekuzia yote ambaye tulisema, na ninakushukuru sana, na ukatutuma kwa mawaziri, Your Excellency, sir. Makosa tu ni ya kwamba tulipotoka kuna mambo ambaye ilitokea tena. Lakini nataka niseme ya kwamba I support you on that. Lakini kuna mawaziri wazuri. I don't support the atufagie kila mtu kwa ofisi. Kuna mawaziri kama hata wane ambao walikuwa nafanya kazi, ambaye ninawatetea kabisa. Your Excellency, sir, mimi ni moja ya wale walipiga yes kwa finance bill. Nilikuwa na biga yes kwa sababu ya 50 million ya stima ambaye tungepata kama constituency kila mwaka. Nilikuwa na biga yes pia kwa sababu ya GSS teachers, watu ambaye wanalialia, hawana kazi. Kwa hivyo I had to vote yes. So Your Excellency, sir, I'm fully in support of your programs. Na wananchi wetu wa Kuresoi hata 2032, mimi ni mtu anasomanga ground, 2032 watakupigia tena 100%. Hata 2027 watakupigia tena 100%. Bas, alafu Your Excellency, sir, umekusia lami kutoka Mwangati kuelekea Chemushian itokee maziwa. Hiyo ninaomba. La mingine kutoka Seguton kwenda Taita kwenda Konoin. Hiyo ni barabara mzuri. Barabara ingine kutoka Olonguruoni kwenda Chebokundi mpaka Sierra Leone. Hiyo ni barabara ambayo ninaomba pia. Otherwise, ninataka nisimamie hapo. Karibu tena siku ingine. Asante sana Your Excellency kwa kufika hapa na umetuongelesha mambo ambaye imetutosha. Umetuambia mambo ambaye imetutosha. Kwa hivyo asante kwa kufika hapa tuongee na watu wetu kuletea mazuri. Asanteni sana. Thank you very much. Hapa ni Kurusoi, habari ya Kurusoi, habari yenu. Mimi nimefurahia sana kuwa hapa na nataka nikuchukue nafasi always niseme asanteni sana kwa kunichagua niwe senator wenyu. Na vile nilimwambia sitamleti down. Shukuru His Excellency kwa kutetea maendeleo. Tuko pamoja. Kwa kutetea